Hii busy lianza small scale door to door. Likuwa na kinda opens adiso. Depending on vile tutabonga, if you know you know. Side delivery nafanya kuote juu busily grow. Kama lini safit na zikinda kwa shelf. Shere after kazi nyama kima kite. Saini ki handle the cash check imindi o cashier. Yeah, yeah. Lazima tutafute, tukafunge. Yeah, yeah. Yo, life is G-Pain. See, okay, yeah. Make it happen right now, not yeah.